nyumba na wewe. Mimi nakusumbua tu. Uko sawa hapa hivi ukijisikia uko sawa wewe ukijiangalia? Nimeenda salon. Nani anataka kumain kwa unaenda salon? Unaenda salon uko mbali. Sinipe hizi leo, sitaharibu. I promise. Utakuja hapa kwanza hata before tu uanze kuniomba nikuja hapa simama. Sinaenda salon, kwani naenda mbali? Ninyamaza, najua unaenda salon. Nini mbaya na wewe? Hebu jione kwa umevaa. Umevaa nini? Singuo. Za nani? Babe. Umevaa nguo za nani? Si ya damu. Tayo kujua nimeametishia FD. Hii ni chati na nataka kuchukua neno wapi? Bwana nataka mkamba kama ungekuwa na baa blue ungekuwa mkamba. Umevaa blue kutoka juu hadi chini. Sio hata uchukue ile kofia blue. Mbali. Abu utaenda utoe nguo ama? Sito. Ai wewe unani. Babe acha kunibow. Unajua umerudi kwanza kunisumbua. Nikivaa hii tai. Umeenda break 2 months umekuja kuanza kuvaa nguo zangu tena. Nguo zilikuwa slim vizuri sasa hizi imeanza kukua bagi hivi juu yako. Abu toa hiki kiatu. Haki ya Mungu ili mimi univae lakini usivae kiatu. Haki ya Mungu. Nilikuvae. Usivae kiatu yangu. Na kama sio hivyo unipe 1 minute. Kwanza tu ni kwanza. Uende ama unipe 1 minute. Uende ama unipe 1 minute. 1 minute. Sikuja doende. Simama tu hapa sawa? Sawa. Hai kwa ni kuvaa nguo. Mbona ile kiatu changu ya hilo? Nimeweza hapa please. Jokes gani? Hebu toa nguo yangu. Natoa yako wewe unaona umevaa nini? Hebu sije kiatu ya yellow pia. Hata hizo una address ajiwezi. Unavaa, sasa unavaa blue na mimi ndavaa yellow. Acha tumatch kama ni mkaka. Nini? Tunaenda wewe na. Naenda kinyozi, unaenda salon. Naenda sasa kinyozi kunyolewa pia. Twende wewe. Wewe si hivi hata mimi demu na yeye hapa nikivaa. Wewe leta nini? Wewe wanaume lazima mtuheshimu pia. Sasa unajua. Niko hapa kuongelea wanaume wetu hata kama ni nini nimejitolea kuvaa hizo nguo ni wao. Hamjua kwa mnavaa nguo zetu hivyo tu ende. Utatinzangu. Sinipele. Hebu tengeneze hapa please. Hapo hivi tunakajua ukakaza vizuri basi. Wewe nikaanze vizuri. Natoa nikakaza vizuri. Tabuna unanifungua ni story nguo. Zangu umetoa kwa nini? Yaani kwa zangu kuja nazo. Yaani utoe. Story. Natoa nini? Basi yaani utoe. Busi jika nimebeba simu yangu chukulia simu tu. Wewe tunachelewa babe. Sasa unaenda wapi? Kinyozi unaenda wapi wewe? Sinaenda sana. Na nguo za nani? Sisi tutakwenda. Utarudia tena wewe utarudia. Sawa sitarudia. Hey respect bana. Eh nilikuwa nakuonyesha how you how you feel. Toa nguo zangu. Toa edulisha viatu hapo kwanza. Yes, atuwezi kuwa tutigete kirona hivi itamweke na kosa kwa mwenda. Sasa, chana tuchie. Eh, msichana utuwe. Kosa wakakoni ya huku mwavedi kwa dawelimu.